arrival and we have the big team. Kwanza tuko na Chawa wa Rais, tuko na Bani Asila, tuko na Dr. Eddie, tuko na point of correction. Huyu namna gani? Point of correction. Haitwi Bani Asila, unaweka kwanza title. Title, mwambie tu hiyo maneno. Anaweka title. Gospel 1 Europe. Gospel 1. Kwa ufupi unaweka G1 Europe. Nimesema nini? G1 Europe. G1 Europe. Kwa urefu? Gospel 1 Europe. Basi tuendelee kutoka hapo. Safari imekuaje? Mungu anasaidia siku zote, Mungu ni mwema. Tumekula upepo, tumetoka ngambo, tumeoga na maji metibiwa. Unaona hata ndugu Poze Mwitu, Poze Mwitu alitoka kama ni mweusi. Hata wewe. Alitoka kama ni mweusi. Maji ameenda ameoga wiki 3 imembadilisha. Kijana alikuwa kidogo kwa umbali infection wamemtibu. Kidogo kijana kwanga hajatembea vizuri ametibiwa. Shehe. Baada anafanya maneno hilo jayo. Na baada anamwambia lazima utibiwe, unaweza kutana na mzungu kimakosa. Tuwekwe ndani umeweka mzungu infection. Sasa anakataliwa. Wacha sema kitu. Kwa sema kwanza kitu. Sema kitu. Mko poa? Tuko fiti? Hata mimi niko fiti. Nafurahia tumekuwa Europa na G1 Europe hapa Bani Asila. Ametupeleka huko. Si maisha yetu imekuwa at least iko fiti. Si mnaniona saa hii. Kitambo mlikuwa mna struggle kuniona, lakini saa hizi mambo iko sawa. Huyu sasa huwezi mkompare na magospel artist wa Kenya. Huyu sasa tu akwe compared. Amepiga 10 countries in Europe. Gospel artist muuliza bebe mkono mwenye ametembea. Wanaenanga USA kwa state moja, wanaosha vyombo wanarudi. Huyu ametembea 10 countries in Europe. Huyu sasa wewe hauko level ya mtu yote. Kijana. Wewe uko level ya mtu mmoja? Nikupata unapiga mashow za kijinga naambia Bani anakufukuza. Unasikia Bani ukijana. Kaspool, experience ya kwenye mmetoka imekuaje? Kuna watu pia walikuwa wanasema ulikuwa unapiga kipindi hapa hujakuwa. Ni watu wa roho ya husda, watu wa roho chafu wa believe kwamba walikosa kulala usiku mzima wakashuta kwa blanketi, uchuki wivu inawasumbua. Kaspool ameenda Europe. Nimetembea country 10, si mnaona? Mumeona? Is it your first international labda kutoka nje? Kaspool. Tunatesa. Wakenya alikuwa anauliza ndo mara yako ya kwanza labda kutoka nchini? Europe sijai kajaga. Sasa mbona niseme Europe sijai? Nimekuwa China. Of course nimekuwa China. Unajua ni vizuri tukiongea. Mbona passport wapumbavu. Wenye wanaongea. Hii ni visa wapi hizi? Kwa hizo kwanza za Europe usiongee. Hii ni ya Bani Asila amenipeleka Europe. Hii ni ya wapi? Hii ni stamp ya wapi? UAE. Kuna wajinga wako wanasema Kaspool hajai kanyaga hata UAE. Anasikia wivu watu wengine wakipelekwa. Hii ni UAE, nimeenda, nimerudi tena nyingine hata nikuoneshe. Hii ni visa wapi? Visa wapi? Soma hapa. Make upside down atu. Soma. Tuoni. China. Penye wakina Mwijako walienda, sikusema naanza kuenda. Siwezi kuwa compared na wakina Mwijako. Huko tulishaenda. Uarabuni tumeenda. Hizi mavisa zote sio penye tuliweka challenge kubwa sana. Ni visa ya kuenda Europe. Ni tumetembea 10 changing countries. Tukimaliza hiyo kuna visa yenye nakuja Canada. Edi waambie wala change, waambie kitu yenye waambie tu kuhusu change, waambie kwanza, waambie kitu. Waambie ndugu yangu. Sisi tumekuwa na time poa. Yenyewe kupata visa ya Schengen ni kwa ngumu sana cause unajua Schengen visa opens you up to 26 Europe countries. So inakuwa a bit difficult kupata, but sisi tulipata na tumeenda tukapiga raundi. Kata sio huru. Labda tuweze kusikia kutoka kwa Kata sio huru dia. Kata ingia. G1, karibu kwanza niongelesha hawa. Bani mambo. Poa sana. Poa? Nashukuru. Wafilaje timu nzima imefurahi all this time umepeleka countries 10 sijui ama ni ngapi? Nashukuru Mungu tu. Nashukuru Mungu sana. Kwamba tulikuwa na time poa wakati tulianza kuongea, kuna watu walikuwa wanafikiria tunapiga mzaha. Yeah. Lakini unajua Mungu akipanga kazi yake anahakikisha kwamba inatimia. So tulikuwa poa, tulipanga vizuri, hakukuwa na challenges zozote. Process ikakuwa poa, hawakusumbuliwa mambo ya visa kama vile wanasema, kila kitu ilienda poa. Alafu tumesafiri, tumekuwa huko for almost a month. Boda imekuwa poa, so now we're here. Kuna wengi najua wanangoja tuulize hili swali. Kuna next season, sababu kuna wengi wanataka pia kwenda Europa ama mahali kwingine ambapo utakuwa unafanya shughuli zako. Kuna next season, hii ilikuwa
ilikuwa specifically for Europe. Kuna ingine inakuja ya State 2 na kuna ingine inakuja ya Germany pia. Kuna ile tunaenda Germany, tunaenda Spain, tunaenda France. Tukitoka hapo tuende State 2. Na iko yes of course. Itafaa kuwa in the next in 4 months. Najua niko na festival pia napanga, itakuwa hapa July. So tukishamaliza festival, sababu kuna wale artists watakuja pia kutoka huko. Tukishamalizana na hiyo, so tunarudi huko for 2 months. Yeah. Tuliona shows zote zenye ulifanya zilikuwa successful. Watu wazungu walikuwa wamefurahi, watu wamejaa. How was the feeling like now you ministering to the whole people, wanafurahi, kila kitu ilikuwa sawa? Kwanza unajua mambo mengine unajua ni ya Mungu tu. Vitu zingine hata mimi saa zingine siamini kwa sababu vile zinafanyika. Sababu mimi nilikuwa tu kijana wa mtaa hapa tu mtaani. Nakuru hapa place fulani inaitwa Ronda. Lakini sasa hivi unafanya show ukiwa kule kama hii tulikuwa Switzerland. Watu wamejaa na wote hawakujui, wote wanajua ile tu muziki unafanya. So for that mimi nashukuru Mungu, si kawaida. Najua kuna wasanii wengi sana pia wangetaka kufanya kitu kama hiyo, but ile the fact that God ameniweka hapo, so namshukuru. Of course I feel good, but I'm so humbled that God ananitumia kufanya hiyo. But most importantly kuwa na timu ile kubwa ambayo niko nayo, na pia wanapiga ile shughuli vile inafaa kama vile mliona. So nashukuru Mungu na na feel poa. Na feel poa sana. From Europe maybe hapa nyumbani shughuli gani? Hapa shughuli sasa, kwanza tutafute wale ambao tutaenda nao next edition. Tunafaa kuwa na wasanii pia kama 10. Unajua vile time nilisema watu wakasema huyu jamaa anapiga mzaa. Huyu jamaa anapiga mzaa. Wakati nilisema hivyo last year, I think it was in November. So the same way again tena nasema saa hizi tunatafuta watu wengine tena kama 10 wale tunafaa kwenda nao from early September. We are here for the next 4 months. After that in September, early September tunachomoka. But sasa before tufike September tunafaa kuwa tumeshafanya hiyo process. Tumefanya mchujo, tumefanya ile kutafuta nani atakuwa kwa team. And then by the time tunafika around June, July tuko na team. So tuanze kuwakia hizo processes. So for now we prepare for September. What does one need to qualify maybe in a team? Aingie next time. Wafurahie kama kina Shehe. Shehe na yeye sasa yuko tutawaambia. Mimi ndo spokesman mwanangu. Wewe unachagua. Sikiza. Unajua siku zote mimi nimekuwa hired kufanya hiyo kazi ya kuongea. Akijibu inamaanisha sina kazi. Ameongea sana, tajiri umeongea sana, kama umeongea sana ndugu yangu, si shukuru. Alipo shukuru, tulianza kama mchezo. Iko wapi? Tulianza naye kama mchezo. Huyu turudi tulikuwa tunakaa naye tunakunywa chai ya strong tea kwa kiti ya Kido. Na biscuit amekuja na biscuit kwa nyumba ya Kido. Tunakaa hapo natoka na muacha kwa Kido. Guys. Kido rafiki yangu sana, amenisaidia. Ukimuona mwambie namshukuru sana. Na nashukuru sana online medias kwa sababu nyinyi ndio mmenifanya nimefika penye nimefika. Bila nyinyi nilikuwa naambia Bani nikifika hapo na nisiwaone sita feel poa, because at the end of the day mume contribute pakubwa sana kwa mchango wa mimi kufika penye nimefika. Without you guys singefika penye nimefika. So kwanza nawashukuru sana. Mimi ningependa kushukuru Bani Asila Gospel One Europe kwa sababu kwa kuamini ya kwamba tunaweza fanya kitu na kitu ionekane, na kaniambia njoo twende uone, kwa sababu watu wanadhanianga ni mchezo. Ameshika ukijana Jose Kaleso, ukipenda muite, tunamuita Kapoze Mwitu. Ukijana ameperform kwa wazungu, atasema yeye mwenyewe. Jose Kaleso ni mtu ambaye hata nyinyi hamkumwamini. Bani amemshika mkono, amemtoa hapa, amempeleka huko. As you speak, bado kuna mashua anaitiwa huko zingine nye hata hayuko na Bani. Bani anasema pia kijana mdogo. Huyu Kaleso huyu anaingia Canada. Alipata show ya Canada Limba, paka watu wakasema kwamba Bani tupeo mtoto anaenda Canada. Kata si ya nani? Ya Bani Asila. Tuko na show ya USA. Kata si ya nani? Ya Bani Asila. Na kitu nilitufurahisha ni ya kwamba tukienda huko aliniambia apart from kwenda kufanya show, content creation Kasipul ndio imenifanya nimekujua. Ongea na watu kwa university, waambie hao watoto wadogo wenye na grow about content creation. Tumetembea ma universities 12 tukiwa na mtoto. Atashuhudia, atasema. Na tumeongelesha watu kuhusu content creation, kuhusu music tourism. Mlitona na ambassador wa Sweden, ambassador anakuja kutuchukua na gari na bendera. Akitupeleka wapi? Ndugu yangu.
Hii fulani ya ajabu hii. Dr. Idi. Usishindwe kuongea. Tumeona mambo dada yangu. Yote 5-9 kwa maneno yenye tumeona, nimejifunza ya kwamba Kenya ni nchi ya gospel. Kenya sio nchi ya watu wenye wanakuja wanasema ati tunapiga secular. Kenya imewekwa kwa ground ya gospel. Gospel ndio imeanka nchi ya Kenya. Rais wa nchi William Samoei Ruto ambao ni boss wangu, mimi ni chawa wake, anapenda Mungu. Rachel Ruto anapenda Mungu. Deputy President bibi yake ni pastor. Inakuwaje wewe mtu wa kawaida upende Mungu? Na isitoshe kitu yenye nauma na inakera ni ya kwamba hii gospel ambayo imekuwa anchored, kuna watoto wamenajisi gospel industry wameiua. Vipi? Kuna watoto wawili walitoka gospel wakatoka wakaenda na watu wakaharibu gospel. Na usiniulize ni nani kwa vile sitajibu. Sasa ile wangu ni just kupigana na local. Sasa mtu yote local akikuja namtokea. Nimeenda international turudi. Wewe ni international, poses tuko international. Kabisa, sisi tuko international. Unapatiwa point. Local imenajisiwa kiwango kiasi kwamba watu wanacheza na gospel, kuna beef ndani ya gospel, kuna vitu nikaambia bani ya Sila ambao ni Gospel One Europe ya kwamba tumerudi na mission ya kufufua gospel. Tumeset kikundi ambayo inafufua gospel ni ya kwamba mimi Kasipul parapanda hii nitatumia kwa kuhakikisha kwamba tumefufua gospel. I have nothing to lose. Sina kitu yote ya kulose. Niko na swali hapo. Nina swali kwa hapo. Nimeona unasema ni Gospel One Europe. Yeah. Kumaanisha hapa kwetu hapa Kenya hayuko because mwana pia Guardian. Yes, Guardian ni Gospel One Kenya. So Gospel One Kenya, Guardian Angel, Gospel One Kenya. Then there's G1. Alafu kuna G1 Europe, ndio tukaweka Europe. Lazima tuheshimu Guardian kama Gospel One Kenya. Na lazima tuheshimu Ringtone kama chairman wa gospel artists Kenya mzima. Unasikia? Nilikuwa nauliza yes. Mbona basi kama chairman wa gospel hapa nchini hajafika kwenye hii Europe tour? No, future atakuwa. Mimi tumekaa na Bani. Na Bani akasema, nikaambia Bani lazima ukutane na gatekeepers wenye wameshikilia gospel ya Kenya. Urban gospel imeshikiliwa na Ringtone kama chairman. Anybody masquerading kama chairman takataka. Yeye ni takataka, mwambie. Chairman wa gospel ni mmoja Kenya mzima. Anaitwa Ringtone Apoko. Lakini atuambie kama sikiza. Gospel wa Kenya mzima anaweza kuwa na madhaifu na mapungufu. King anaweza kuwa ametoa nguo, tunamfunika nguo. But chairman wa gospel ya Urban ni Ringtone. Anabaki kuwa Ringtone. Hakuna mtu mwingine mwenye na masquerade ni chairman. Lakini inasemekana Bani akikuja hapa lazima nyenyekee kwa Ringtone. Na mimi napeleka Bani kwa nyumba ya Ringtone. Amkalishe chini, akae naye kwa sababu hatuwezi kwenda tunafanya tour ya gospel dunia mzima na Ringtone hayuko. Na very soon tutaita kama watu wa habari, tunaenda kuona Ringtone kwake Runda. Kuna watu ambao wameshikilia gospel. Tukianza na mama zetu wa kiroho. Janet Otieno, Ruth Wamuyu, Esther Waome. Umgane? Sarake. Nani mwingine tena hapo? Wale wa mama ambao wa kiroho wameshika gospel industry. Tunawatafuta. Nilikwambia Gospel One Europe tuwatafute kwa sababu anawani down gatekeepers. Unapatiwa point? Wachana na huko. Tuko na kina mfalme wa amani, mfalme wa nani anaitwa? Solomon mkubwa. Movie tunakuanga na AJN bado ni gatekeeper. Evelyn Wanjiru wao ni gatekeepers. Lazima tuwatafute. Shari Martin. Nilikwambia tafuta mzee Shari Martin. Watoto kwangu wamezaliwa wananyonya bado wakisikia nilikuwa na rafiki yangu yeye alikuwa ananyonya huyo. Huyo ameshikilia nchi. Na tutafika kiwango ambao lazima tusimamishe madharau ya kwamba watu wanatoka kutoka nje, unakuja unatoa hit song 2, hit song 3, unaona wewe ndo mkubwa kushinda. Hakuna mtu mkubwa kwa gospel saa as you speak. Hakuna mtu mwenye ni mkubwa apart from mama mwenye nimetaja. Na wazee wenye nimetaja. Ringtone anabaki kuwa baba wa kiroho wa gospel. So watoto wadogo wenye wametoa ngoma 2, 3, 4, 5 tu hit song 2, 3 wanataka kusumbua watu, wanasema wao sio watu. Na nimesema na nikaambia Dr. Edi tusicompete. Ati kuna mtu ni star, Kenya ati ni star. Star kitu gani? Wewe kama ni star na bado unapeleka gari penye unapimiwa na bulb na mjaluo na anasha nini bulb na wakati pale penye kuna makosa, uko star. Jaza stadium tujue ni star. Unapatiwa point. Mimi vitu nimeona Europe Bani amefanya, mimi nikaanza kulia machozi, tulilia na Sugoi, tulilia na 30 minutes. Analia mimi nalia nawaambia tunaona nini hizi tunaona. Wazungu wamejaa paka huko mliona. Wazungu wana celebrate Gospel One Europe akikuja hapa Kenya,
Unapata vijana wadogo wenye wamehit mpaka salga wanaleta madharau. Situlilia ndugu yangu. Kweli. Lazima tuheshimu watu wetu. Na hata yeye vile na ukubwa wake Europe, nimemwambia lazima akuja atafute hawa watu. Na mimi nitatembea na yeye. Tufufue gospel kwa sababu gospel ndio itarudisha nidhamu kwa watu wa Kenya. Gospel itafanya watu wa Kenya waache kiburi, waache madharau, wanawake waache kukua na matabia mbaya nye wako nao. Kwa sababu gani? Wameshatoka kwa kanisa, wameacha kanisa, wamenajisi kanisa. Watu walikuwa na Europe, vijana gani wanatoka kanisa? Teenagers. Sasa ukienda kuangalia kanisa, iko na watu 3 4 na wanafanya kanisa ya nini? We need to revive gospel. Tunatafuta Pastor Nganga, tunatafuta Pastor Muiru, tunatafuta Ezekiel? Anaitwa? Pastor Ezekiel. Tunatafuta Pastor T. Tutafufua gospel whether you like it or not. Labda Chawa Rais uliweza kumtaja kiongozi wa nchi. Yes. His Excellency. Yes. Na pale hivyo kuna video moja ambayo came across yako kwa kule Europe and Yes. ulikuwa unaambia umati wapokee salamu kutoka kwa rais na mkewe. Yes, Mama Rachel Ruto. Yeah, kwenye comment section watu wakisema sasa Chawa Rais una cloud chase na jina. Wewe nikuulize, unaona hawa watu wamesimama hapa wote hawa. Hapa nusu yao kuna maaskari hapa. Umepata point? Uweze kujiita Chawa Rais kama wewe sio Chawa Rais. Kazi yangu na jukumu yangu ni mimi kuhakikisha kwamba tumeuza nchi ya Kenya nje na watu wameijua. Tumebeba salamu ya rais, tumepelekea wazungu na vile tuliwapelekea wazungu kama 1000 wanasikia wanasema nimewaletea salamu kutoka kwa rais na Mama Rachel Ruto. Kwa vile kanisa ndo rais anapenda. Wanajua rais wetu ndo God fearing. Si uko ni Gospel One Europe. So ninaongea na narudia kwa hii mic. Ukiniona pale popote mimi ninasimama kama Chawa Rais na na represent rais. Kuna kitu swali lingine? Niko na swali. Yeah. Kumaanisha rais alikuwa anajua umeenda Europe tour. Hata sasa hivi vile nimefika hapa. Anajua Kasipul ameingia Chawa ameingia Kenya. Kuzungumza na yeye. Nini mwisho? Waste of time. We have so many things to do, Shiko. Tuko na vitu mingi ya kufanya by the way. Sisi sasa nataka unafaa unaniuliza mlikuwa uko nje mlitumia pesa ngapi logistics. So Shehe, we need logistics to move around. Naomba utuelezee sasa zile country zote mlikuwa na pia unajua vitu ukikompare saa hizi Kenya, ukiangalia ni kitu gani ulijifunza ukiwa? Nilijifunza kitu moja, watu wana discipline huko nje, watu waruki mataki pumbavu, watu wanafuata sheria, hakuna mtu wako jela. Kama kuna country tulienda tukapata king, kwa hiyo country anavuta sigara na ako kwa Trump. King, president anapita na baiskeli. Tunashangaa, Kaleso anataka kuanguka na mrudisha, naambia Kaleso ndo dunia. Ndo ya dunia, president wa nchi. Hiyo nchi iko na watu kama ni politician. Kama governor wa Nairobi anaweka pale anasema pesa yangu ni this what. Ikiongezeka kidogo wanamuuliza imetoka wapi. Na maybe tukitoka kwenye tour kidogo, juzi tumempoteza General Francis Ogola. Yes. Na kwenye barrel kulikuwa na mambo mingi. So you saw what happened. Yes. Wewe kama Chawa wa Rais. Mimi hiyo habari nilipokea kutoka kwa PA wangu anaitwa Michelle, alinitumia SMS. Akaniambia kwamba tumepoteza General Ogola. Tulikuwa na Gospel One. Tumetulia, tulikuwa kwa meli. Tunatoka pale panaitwa Finland, tunatoka Helsinki, tunaenda pale panaitwa Stockholm. No, Stockholm nini? Sweden. Tuko kwa meli. Akaniambia, hii mambo ni ukweli Kasipul? Nikapost. Kuna kijana mmoja anaitwa White Media. Akaniambia, angusha hiyo kitu kwa sababu sio ukweli. Nikaangusha. Iliumiza sana huyo ndugu. Watu waliumia. Nikashangaa huyu Ogola kumbe ako na mafans wakubwa hivyo wenye wanamwona around mimi. Mimi nilipata kumit Ogola kupitia mzee mmoja anaitwa Safari. Marehemu alikuwa ndo pia wa Mwadhedhe. Ule mwenye alitoka kwa hiyo kiti. Na nilimmeet mara moja, aliniangalia akaniambia, wewe Kasipul ni jina pahali? Kwa sababu mimi najua Kasipul Kabondo. Nikasema ndo mimi. Ndo mimi. Akasema ina sound funny. Hiyo ndo tuliongea. Sijai mjua more than hiyo. Yote 5-9 tumepoteza mtu ambaye alimoniwa paka majuu. Na alikuwa na impact kwa society. Tujai muone kitu kama hiyo. Na mimi naanza kurudiliana nikwambia kwamba tumempoteza mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye alishikilia inchi, na mimi niliona rumors zinaenda around. Watu wanaongea maneno mingi sana. Watu wanamuona kushinda hata familia yake. Kijana wa Ogola ni mtoto wa Ogola. Na ni mtu ambao kama Wajaluo wanaweza kuweka macho. Huyo ni kiongozi mwenye anajua kuarticulate issue na ni eloquent. Na ni mtu ambao ana leadership spirit in him. Ukiona mtoto atajiri mwenye akui mjinga, ujue huyo ni Mungu amemsaidia. Ukiona mtoto atajiri, huyu
ni millionaire na ni nini kwa sababu gani? Ametoka kwa shida. Ndio ako responsible akunywi bangi, avuti bangi, akunywi pombe, anaambia Mungu kwa vile shida ile mstreamline kwa Mwenyezi Mungu. Ukiona mtoto atajiri mwenye amenyooka kama mtoto wa Ogola, jua ni Mungu. Na ujue babaka alifanya kazi. So tunaambia mama huyo kijana, mke wa Ogola na marehemu Ogola, ulifanya kazi mzuri kwa kijana. Na mimi ningependa niseme hivi na nitarudia. In Luo Nyanza, a young person mwenye ametoka intelligent, mwenye wanafaa kutap na wamsupport na mwekelee mikono zote mbili ni huyo kijana. And I'm begging my boss, of course, His Excellency the President, ya kwamba vile umetap talent, umeshika vijana wadogo kama wakina Kasipulu, unawainua wakina Ndindi Nyoro, shika mkono ya nani? Ya huyo kijana. Is the next leader kwa Wajaluo na tutatembea na yeye in future. In future. Ni kijana mwenye akona courage, ni kijana mwenye hashutuliwi, ni kijana anaongea mawazo yake. Na ni kijana wa tajiri mwenye hajaribika. Na wale matajiri wenye uliona wale wote wenye kwa wamezunguka huyo kijana, wanawish wangekuwa na mtoto kama huyo. Because nimekuambia ukiona mtoto wa tajiri mwenye anaongea hivyo na ako straightforward, ujue kwamba ni mkono wa Mungu na discipline. Mtoto wa askari sio wa kucheza naye. Okay, now tukitoka kidogo pale hivyo, of course you've been out of the country for quite some time. We have our very own Larry Madowo. Kidogo amekuwa na issue na Murkomen. Yeah. Especially mambo ya airport kidogo. Airport mimi nimetoka hapa ndani saa hii. Nimepita, nimezunguka ndani ya airport, nimetoka paka nje. Nitakuwa mchoyo wa radhi nikisema kwamba airport ni mbaya ndani. Hiyo ni makosa. Airport iko sawa, standards zake ziko sawa. Tumezunguka for us that we've been around the world. We've been around the world. Unasikia? Not domestic, international. Kumaanisha Larry anadanganya? Not domestic. Mimi nimekuambia na nakurudilia ni ya kwamba mimi sijataja jina, sijui yeye umetaja, lakini nasema mkiona huyo kijana mwenye akona kipara, mwenye anaongea kizungu mingi na ameshindwa kuoa, awachane na Murkomen. Murkomen amefanya kazi na kazi inaendelea. Kuna kitu kingine? Ni nini unaweza penda kuambia Bani kwa sababu amefanya Pozea atasema nitamkaribisha aseme. Naweza kusema hivi. Bani yote yenye amefanya tunakubaliana naye, lakini tunataka tufanye hivi. Tumeanza safari. Kitu nye naomba Bani afanye. Umesema kitu nye unaweza kuambia Bani. Mimi naambia Bani asante sana kwa kufanya. Tumetembea 10 countries in Europe na umetuchunga vizuri na tumezunguka vizuri na tumebeba briefcase ukakata sio fia. Mimi nilikuwa mtu wako wa mkono anamfungulia paka mlango Europe. Mimi sifungulianga watu mlango. Mimi ukiona nafungulia mtu jua ni mtu wa maana. Na ni watu kama watatu hivi. Kuna jamaa anaitwa Sam Mburu. Sema Sambu Mburu. Huyo ndo rafiki yangu. Huyo namfungulia mlango nampigia rangi kwa sababu nafanya maokoto. President William Samoei Ruto kwa sababu ndo president wa nchi. Na Bani Asila wengine taka. Mke wangu sasa ni mtu nalala naye usiku mzima. Ndio vitu unaniambia kila siku. Unasikia? Huyo ni mtu wangu. Yote 5-9 ni ya kwamba I want to ask Bani na nam request. We need to revive the gospel industry. Nye imekufa, nye imenajisiwa. Tuta revive aje gospel industry. Niliambia Bani, hii gospel industry you can only revive kwa fujo. Na kama hayuko ready, achukue ndege arudi Europe. Kwa sababu hapa imebeba watoto wabaya. Watoto wenye wana feel ni mastaa na wajahita hata wajapita salga. We want to revive the altar of God in this country and it's not a joke. Na yoyote atasimama na kurudia turudi na uwaambie wale magospel artists. Kasipulu amesema kwa airport ya kwamba amerudi sasa yako financially stable, amerudi ako na nguvu ya serikali, amerudi ako na nguvu ya Mwenyezi Mungu na paka uchawi pia anaweza kwenda. Ninawaambia na nawarudilia ya kwamba na ninasema ya kwamba yoyote mwenye atasimama vijana wenye wanajisi gospel tutapita nao. Umepata point? Tutapita na vijana wanasimama kwa gospel. Lazima tusimame na injili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu injili ya Mwenyezi Mungu ndio imeweka hii nchi imefika penye imefika. Yote 5-9 ni ya kwamba we must and we are not going to beg anybody. Sasa niko na pesa, niko na nguvu, mtu yote mwenye anasimama awe DJ, awe nani, tunaenda kupita na yeye. Na wao wanadhani ati hao ndo making wa gospel, ati mimi sasa ndo natawala gospel, mimi hayuko. Mwambie hawako. Kasipulu ameinsist ako na pesa. Unasikia nini nakurudi? Siwezi kuambia hiyo ni yangu na bibi yangu. Na pia wangu ndo anajua. Sikiza. Nakurudilia. Na nakwambia. Ambia ule mwenye anadhania yeye ndo mzito kwa gospel. Either to join ama tutamcrash.
Na saa hii mwenye tunamchukulia ni urban chairman wa gospel ni Ringtone. Hakuna mtu mwingine mwenye amesimama hapo. Na tumerudi. Mwenye atapiga Ringtone ametupiga, tutapigana naye. Okay. Kuna kitu kingine? Labda ananiambia. Aleso maneno ya maneno. Kuna kitu kingine naongelea tajiri ni pia hapo. Labda zungumza. Okay. So mi kwanza mimi naitwa Jose Carleson. Mimi nashukuru sana G1 Europe. For the first time by the way mimi natoka Kenya. Mimi mliona mlikuja hapa airport last year nikichukua bani. Nilikuja airport for the first time last year na the second time nikimsindikiza bani akienda Europe. Alafu that time ndio amenichukua tumeenda Europe, nimetembea, nimepata visa, passport na nimetoka nje ya Kenya hata East Africa. Nimeenda Europe. Nimetembea huko kote nchi kadhaa, watu wako na heshima na nini. So kile naweza sema G1, asante sana. Mi personally umenishika, yani umenitolea aibu. By the way, mimi kuna watu wameniita mpaka mapipa. Ndasema leo, sijawahi sema hiyo. Wakasema sitaienda mbali mbele ya macho yangu. Wengine wakasema labda anafanya gospel nimerogwa sijui nini. Lakini leo Mungu alituma bani akuja anishike mimi mkono na amenipeleka majuu. Na sasa tuko sawa sana, unaona? So kwa gospel mimi nasema hivi, bani ameniongelesha sana wakiwa na Kasipul. Tukiwa huko wananionyesha mambo na wananiongelesha sana. Na mimi ndo mtu mmoja ya wao wenye wanataka kukuleta sasa gospel. Watu waangalie tu. Mark sura yangu hii, Mark Jose Carleson, nitafute tu. Watu waangalie. Mkinipatia tu mwaka kama moja tu peke yake. Moja tu. Na tutaona. Sasa tumejipanga tuko sawa sawa. Video tumekuja nazo international. Maokoto sasa ni back to back. Sasa ni back to back. Tuko na pesa kidogo ya kujilisha. Hatuna mingi. Tunasema tajiri yetu ndio huyo hapa. Tuwezi mruka kweli. Sisi tuko na kidogo ya kujilea na kulipa nyumba pale na nini. Yaani unaelewa? Kukaa fresh kama msanii na kufanya videos. So sasa ni back to back. Mimi tu mimi nadhani sina mambo mengi. Watu wakae, mimi siongea sana. Na video si hata 10. Eddie, maybe ukimalizia awali. Sijui nini nyingine inabaki kusema. Hamna kitu ya kuambia watu? Nimefurahi tu kama director pia. Nimetembea, nimelala, nimekutana na watu tofauti. Especially kwa hizo universities unajua nyingi tumeenda ziko na faculties za production, film, nini, tumeinteract. So na pia tumefanya movie, unajua amesahau kuambia nini alikuwa niseme kuna movie yake pia tumeshoot. So yeah, inaitwa The Broke President. So very soon tumekuja kuimalizia Kenya. Scene zenye zilifaa kufanyiwa majuzi zimefanywa, so tunakuja kumalizia Kenya and then yes. Wacha niongelee. Unajua si kwanga nimemalizia. Uliniambia nimefanya nini Europe. Watu wengi wenye wanajua wamejua ni kwanga niko na dream ya kufanya kitu inaitwa The Broke President. So bani aliniambia Kasipul, moja wapo ya vitu nitakufanyia ni ya kwamba make sure umefanya hiyo movie. Ni The Broke President. Tumeifanya countries kama 4 na mastaa wakubwa sana wenye tuko yetu kwa unleash. Dr. Eddie amedirect. Dr. Eddie ndo kila kitu amekuwa, lakini amekuwa akifanya pia na producer wazungu. Tutatumia behind the scene time ikifika. Hizo ni part of the things tumekuwa tukifanya na hopefully tunataka tuachilie mwisho wa hii mwaka ama mwanzo wa nini, kwa sababu ya program ya president, kwa sababu like president His Excellency William Samoei Ruto ndo akuje kuilaunch. Inaitwa The Broke President. So vitu kubwa zinakuja, series mingi tunafanya pia na Dr. Eddie. Tunataka kuonesha hiyo movie hizo penye mnadhania hatuko, tunaingia pia tuko. Watu kwa nadhania Kasipul hawezi kupiga. Uliniona kwa stage nikihypea Bani Asila. Aliona kama wewe umekuwa msanii. Si ndio, sitajira kukwambia hype. Unatafuta content. Unalala nayo. So hiyo ndo mojawapo ya vitu yenye tumeifanya na imekuwa big time. The Broke President tunailaunch na inaenda kulaunchiwa na the President of the Republic of Kenya William Samoei Ruto. Tunataka kuangalia diary yake ikoje. Tunamalizia alafu tuta nini. Ya pili tumefanya kitu inaitwa kuangalia exchange programs, especially ya wale watu ambao wanafanya music wa kuenda na warudi kwa university kwa inaitwa University of Leparanda, University of Technology Leparanda, tukaenda University of Eastern Finland,
tumefanya hizo vitu zote, tumekuwa tukitembea kwa masana, kumekuwa nani, kuna watu wenye wanachukuliwa hata kutoka Nakuru County over 50-60 students wenye nani alliance na county government wa kuwapeleka huko content creators, kwa sababu waliona content creator ameenda amewafurahisha na amewafundisha, wakasema kwamba kuna vile Baniasila anapeana 10 content creators wenye wanaingia. Nilisema waachane kwanza na wasanii wataenda kivyao, content creators ndio wawekwe priority. Na mmesema procedure gani itatumiwa kwa content creation? Ni nyinyi ndio mtachagua watu wa kwenda ama aje? Mzito ndio sikue tumependelea, ni nyinyi mkae chini mchague representative. Of course Trudy ndo chair lady hapo, amesha tayari kujiingisha, yeye tayari amepata, but nyinyi ndio mtachagua nani na nani anaweza kuwa represent, ndo out of 10 twende huko 4, lakini for tunaenda 1 month, tunaenda 1 month sasa, lazima tu. Alafu of course kwa hiyo pia lazima nikuwe na pia wangu Michelle kwa hapo na niacha kucheka vile unacheka hivyo. Yeah. Kuna kitu kingine? Hapana. Tunawakaribisha Kenya. Kuna swali unataka kuuliza man? Maybe to Baniasila. Okay. Baniasila, maybe which new artists are you planning to work with? If you don't mind, you can mention names. New artist upcoming or Both. There are so many, so I can't mention them here. Ni wengi sana wale tumewazungumzia, wale tumezungumza nao. Alafu pia kuna wale bado wanazungumziwa. So wako wengi, so siwezi sema hapa. Lakini wako wengi sana, wa Kenya, wa nje kule. Kuna upcoming ambao tumesha zungumza na wao from different counties kama I think wazia Nakuru County. Kuna Nairobi hapa, kuna Mombasa. Alafu pia kuna wale ambao washajisimamisha ambao wamekuwa kwenye muziki kwa muda ambao pia tunafanya na wao. Alafu pia kuna wale wa nje, so there are many, quite many. Lakini pia on the same, kwa sababu unaniuliza swali, labda pia ningeomba tu ama ningewasihi wale wasanii wengine pia waweze kushikana mkono. Kusikiwe na hiyo, kuna groups kidogo hapa kule, kuna wengine pale. Nafikiri pia inafanya watu wanarudi nyuma kidogo. Wakae pamoja, hawezi badilisha, wana kiburi sana. Wasanii wakae pamoja, washikane kama vile tu mambo ilikuwa wakati ule. Wakati wa kina Rafton, wa kina nani, kuwe na huo umoja. So labda kuongezea tu, sababu nafikiria hiyo ndio inafanya wengine kule nje wanatupiga kidogo hapa nyumbani. So wasanii washikane. Naam. Haya, asanteni sana, karibu. Asanteni sana. Kuna swali lingine la mwisho? Nani amechoka mkono Trudy?